lazima wasemezane ndio itoke, Your Excellency. Na ninasema hivyo, Your Excellency, kwa kukushukuru na Mheshimiwa Rais, kwa sababu katika kaunti hii ya Wasingishu, kwa mara ya kwanza tumepata mjumbe mteule Mheshimiwa Wanaina. Ile hii watu hawasemi Your Excellency, huyo Wanaina alikuwa anapigwa vita sana, na hii watu nasikia walikuwa wanapiga makofi kwa na hii. Unajua lazima tuseme ukweli. Na walikuwa wamesema hata hii Wanaina asipewe hiyo nomination. Lakini sisi tulisema huyu Wanaina amesimama na Kenya Kwanza. Hii watu yote wamekunywa chai kwa Wanaina karibu hoteli yanguke. Kweli ama sio kweli? Na leo hii tunashukuru Mungu kwa sababu ameongeza idadi ya wabunge katika kaunti hii. Na sisi tunajua hiyo idadi itaongeza pia maneno ya maendeleo katika kaunti hii. Na kwa hivyo Your Excellency, unajua nilikuomba mara mingi uweze kufanya mkutano na sisi. Na mimi bado ndakuomba kwa nafasi yako teule utupatie nafasi na huyu Wanaina na hao wangwana tuongee na hao vizuri ndio hii mambo iishe. Watu waje kupoteshwa na porojo ndogo ndogo walikuwa wanaongozwa na ule county commissioner alienda. Na hiyo maneno Your Excellency haijaisha vizuri. Kwa sababu hapa tuko na Mheshimiwa Lucy Chomba. Huyo mama alikuwa MCA wetu wa Huruma. Na kuna watu bado wanahangaisha wale polisi walikuwa natumika na maneno Azimio. Hapa bado wanafukuzwa fukuzwa ati sijui nini ilikuwa ya siasa. Na hata ule OCS anamfukuza ni ule alikuwa na raruanga posta president na kuchoma skule walikuwa na mkutano ya Azimio kule Huruma. Your Excellency, we must move forward. But those civil servants must also move forward. Wasikwame pale. Na pia ile mashtaka bandia yote watu waliwekelewa watoe. Na nimeona watiangu ya regional security. Mohamed Banarsi, unajua tuliwatembelea Nakuru so many times. I hope the journey to Nakuru has come to an end. Hata mara ingine Mheshimiwa Oscar Sudi alitumiwa askari 300. So it is a journey in this country. But forgiveness comes from speaking the truth and our hearts. Ndiyo hiyo mambo iweze kutoka. Mimi nataka kuomba nyinyi kama wanabiashara wa Eldoret. Kwa sababu ulikuja hapa mara mingi. Mimi nataka kuambia wajeni kutafuta formula. Msamaha ilikuja zamani. Nyinyi ndio mnajifunga. Mandago. Kina Kitonga. Kina mkutano ya kupeleka kaunti mbele. Ingeungua. Kule Timborua nyumba zaidi ya 11 ilichomwa. And that county commissioner bwana Kiara must tell us. Kama ile ulifanya tukusamee tunaenda mbele. We don't. Sisi ni Wakristo na mmesikia kanisa yangu ni ndogo na mimi nataka wafuasi. So lazima nianze kusamea watu haraka haraka ndio nipate evangelist, nipate Wakristo. Hata sadaka ya pastor pia ipatikane. Unajua labda kanisa ni ndogo kwa sababu sadaka pia ni chache. Ili tusiwahi kurudi nyuma. Kwa mambo ya samani. Sisi kama viongozi wa hapa, kurudi nyuma kwa mambo ya samani. Sisi kama viongozi wa hapa Rift Valley, tutasimama na hii serikali, na hii kuunganisha wa Kenya that was started in 2013, must continue forever and ever. Your Excellency, kwa sababu sita kusema mambo mengi, mimi na shukuru wananchi wa hapa kwa ile nafasi walitupatia. Kuna mambo tutakuja kukueleza mambo ya sehemu hii. Na tumekubaliana Your Excellency. Sisi kama watu ya Rift Valley hii, ile ofisi ya Karen, hiyo ni yetu. Kimani Ichungwa, Dindi Nyoro, na wale wengine, nyinyi at least yenye imekaribia ni hapo State House. Mnapiga kona na kuingia. Huko Karen sisi sasa, ndio wenye kusema. Ukipatikana Karen bila sisi, utatuambia ulikuwa unatafuta nini. Kila mtu akule kwa sahani yake. Ananole ene vigapka? Uno hata na mauno. Onge ni sole lazima kikapkap jito. Anane inye. Singo ituje punogoni. Kuituje pagoni. Kwa kaika hit kiribit.
Anana akwe. Kwa hivyo kingen yele serikali ni kokichop komagat kwal sabinyo.